Uliona siku mbili iliyopita tukashirikiana tukiwa wakazi hapa ikatulemea. So wakati ililemea hiyo nyoka ikaingia chini. Ilipoingia chini tukashindwa namna ya kutoa. So baada ya siku mbili ingine baada ya kuingia ndani tukaanza kutafuta ilingia wapi. Mpaka siku ya leo sasa wakaazi wa hapa wakaona. Ndio tukakuja kushirikiana tuue. Ndio hii tumeua. Imemesa kuku, imemesa panya na imemesa hata mayai. Imetusumbua kwa muda mrefu sana. Kwa vile hii nyoka tujui ilingia hapa lini, lakini imekaa karibu mwezi tatu hivi ikisumbua watu, ikisunguka hivi. Kutoka canteen mpaka inatokea hapo. Hata ukiangalia vile imevuta ni kama kando ya fence. Ukienda hata sehemu ya Pemwai huko ndani, ukienda Tengezi huku Baringo karibu hii Katimok Forest karibu yote iko na nyoka kama hayo. Hii ni mfano tu na mengi watu bado wanaua. So tunasema kwamba kwa wakazi wakati unafika manyumbani hakisha kwamba nyumba ya kwako umeangalia mzuri. Kabla hujalala angalia chini ya kitanda, angalia juu ya kitanda, uenda unalala na mwenza na hiyo nyoka yenyewe. Na ningependa kuweza kushauri watu wa KWS kwamba wapate kushirikiana na wafanye uchunguzi wa haina hizi za nyoka. Kwa sababu hivi majusi tumekuwa pia na visa ambavyo unapata kwamba kuna mtu ambaye mumwa na nyoka. Na zi mzuri sisi kama wakazi wa Baringo tunataka tupike shughuli yetu kwa njia iliyo bora sana bila uoga ya nyoka. Hii area hata sahili unapita usiku lazima uwe na tochi. Kwa sababu ilikuwa na pitanga inaenda anga ngambo ile alafu naruto pande na kuja enda paka kwa mtoni. Hata saa saba wakati ya saa saba ya lanji saa ile chua imewaka utakuta kwa mtoni huko ikikunywa maji alafu inakaa ikisikia inakuja ikifanya namna hii. So be aware.